Wewe unajua umevaa iPhone, sio tunaweza mchanganya. Bwana bwana unajua umekalia hata hapa, hajakalia hata mguu yote. Yaani kwa hivyo hiyo kutoka hiyo tunaweza na kazi. Kutoka? Ndio mzuri na kazi. Lakini anafaa kitu na nini kwani? Yeye anasema. Lakini utizeme PSG, wagogo wa mama sana kusimama. Si unajua tu nini? Si unajua Liverpool. Lakini ndio kwa jumla si ati lenye atasaidia sana hiyo sana. Bedhi hawezi. Lakini ni comedian mgani mnoma so far kwa chache? Wai. Ngoja kwanza wewe, ngoja. Ni wai. Jinaza yemu leona chache lile. Sinaona kato pa kwa YouTube. Chini ya maji tu. Huyu amejibu mimi sijui. Mimi ni nani mimi? Siona kitazi mimi. Si hakuna comedy Kenya boss. Amefanya hivi, alikuwa na video call saizi na wewe. Sasa si ni best yangu kwani nilikuwa na video call na wewe. Then akasema, "Adu, una video call na?" Ai. Oliver, kwani anaanza ku make ni best sasa kwani? Adi anaitwa nani? Wow, Oliver. Eh, madam anajua. Juzi niliona tu ume wish happy birthday. Wale kijana walipea groove. Ndio uliendanga kitambo. Kutoka last year. Mbona nyam nipigie boss kwa peke yake? Wewe umekaa? Umekaa miezi ngapi? 5 months. Nyinyi wengine ni bure. 5 months ni kuanzia Januari. Ulienda last year. Hapo wao kabisa hapa nao. 5 months. Wewe ndiye gendo last year kwa yamu iwa wa kienda wa 10 kwa. Unasikia tupiga githeri kwa nyumba. Kila mtu akarusha, nikasikia sikula githeri. Unasikia huyo anasema kula githeri. This kila akasema I miss kula githeri twende kwa madhe. Wewe mwingine kula githeri. Siku moja nikakuja na githeri hapa. Amesema like mimi nafaa kwa saizi 27. Na mimi sasa? Kwa hata siji, unajua ni chuma kiko. Umatari, choki. Mkua walbezi, unajua siji mbizi. Unaingia 22? Unaingia 22 nulia minyu mba 10 years ago kwa nini? Watch, higi tu ya sauti sol na nyash. Bimbo? Yo video. Umewatch? Disku umewatch? Sawa. Kwa nyinyi wili mgeni hapo umemnotice sana. Si ule mwenye hapo na nini? Hapo na jumpsuit. Manze. Jumpsuit ni nini? We, mbona umenotice nani mdem? Si ndio na dance ball. Sawa, wewe umenotice juu? Si mata. Mwenye hapo na mata kwa inakaa ala nini? Mbona watu wanamwongelea? Acha mwenye hapo na mata kwa? Ama kali kama ana sibaino kod. Kuna mali inalekana nikisema na sisi ya kukill venye anafaa kill. Ama yuko hapo. Si yako lakini kuna venye mizi kusikia ki deliver. Haikunifikia mzazi. Wewe actually hiyo wimbo tuseme tu imeisha verse 1. Imeisha kwa video. Mimi mbona na meaning calligraph sana? Jaze mbona? Noi Mario. Unamjua hata? Really? Kadi grafa katokea hapo unaweza fanya nini? Hakuna. Kwani mimi mwanamke? Atatoa bra. Yaani mwenye anaweza kufanya utoe bra. Oshoi. Bra maneno. Mkenya. Bra maneno. Utile maneno. I think you fell in love too fast. African nights and a cool rush. And I Ndiwa pia in my vlogs lazima decorate up around. Sisi nitatokeleza ya vlog sija kaa kwa boss. Lazima nisli extra skin vibaya.